mimi nataka kutoa shukrani kwa wale ambao wanasaidia wenzao wakiwa katika shida. Kwa hivyo vile tumekutana, nataka kusema moja mbili kuhusu yale ambayo yanafanyika katika nchi. Katika nchi hii yetu tuko na jambo la msukosuko ambayo inaletwa na watu kutoka nje na pia wa hapa ndani. Wa kutoka nje, sehemu hii ambayo inapakana na mipaka, kuna watu ambao wakizigizia dini wanataka kuleta ukosefu wa usalama katika nchi. Hao watu wanajiita Al-Shabaab. Lakini nina furaha watu wangu wa sehemu hizo za mipaka vile wamejitolea, kwa sababu juzi tulikuwa tunazunguka huko, tulikuwa na defense secretary, cabinet secretary tulikuwa naye, na watu wamejitolea vizuri, na mimi najua viongozi ambao wako hapa na watu kutoka sehemu hiyo wote wako tayari kuungana mikono na kusaidia serikali yao ili kuwe na amani katika nchi yetu. Hiyo tuendelee namna hiyo. Ya pili, na mimi najua serikali iko tayari na itachukua jukumu lake. Hatutaki kuuziwa uoga na watu wengine wakisema ati hii nchi tutabinduliwa na Al-Shabaab na nini. Hapana. Vitengo vya usalama vya serikali viko tayari na raia watafanya kazi na wao, kwa sababu tunahitaji amani. Hiyo itafanyika vizuri na kwa muda mfupi tutawashinda hawa. Ya pili, kuna siasa ya mapinduzi ambayo inaendelea katika hii nchi. Juzi mliona watu wakivunja barabara zetu, expressway, wakiharibu biashara za watu, wakipora watu wakikufa. Hiyo siasa ni siasa naweza sema inaelekea mapinduzi, inaelekea kuchukua usukani kwa mlango ya nyuma, na uchaguzi ushaisha, demokrasia ishasema kuna wale ambao wamepewa usukani kuongoza nchi. Kuna watu hawataki hiyo. Na Wakenya nawaambia hiyo tusikubali, siasa ya malumbano kila wakati, siasa ya kupokonyana, siasa ya kujilazimisha kuongoza watu wakati umeambiwa ni wengine ndio wataongoza. Hiyo siasa tuachane nayo. Tunatuambia Rais William Samoei Ruto na serikali yake iwapatie watu huduma ambayo wamewapromise, na tuendelee barabara hiyo.